سيدنا عمر رضي الله عنه أرضاه أكسيما إن الرجل لا يشيب في الإسلام mtu atakuwa ameinukia mpaka amezeeka kwenye Uislamu, walam yukmil lillahi rak'atan wahida, na wala hakukamilisha hata rak'a moja kamili, miaka yote yosali lakini hata moja rak'a yake ikawa ni ukamilifu sivyo. Akaulizwa, ya amiral mu'minin, ni vipi, kwani amefanya vipi? Akasema yuwa ruku'u, lakini sivo alivo ruku'u mtumi sallallahu alayhi wa sallam. Yuwa sujudu, sivo alivo sujudu, na yuendelea kufanya makosa hivo hivo. Mtu utamuona pengine wewe miaka sitini yuko ama miaka sabini kwenye sala, kuna makosa tutakayoyataja yuwafanya, huyo umri wake wote yaendelea na makosa. Ni khatari tutakuja kuingia kwenye watu ya hadithi hii ya mtume, miaka 60 maskini ameswali na hata mmoja haikutakabaliwa bado.